hali nanunua nguo imekatwa kodi. Kabla ufike ndani ya soko unatakiwa ulipie, kama ni mchora moja shilingi 20, ukiwa na chora 10 shilingi 200. Na hiyo ni kwa kutagamisa sisi kama wafanya biashara. Itaelekea mahali biashara ishindwe kufanyika kama kodi siko mingi sana. Ndio mtu amelipa kodi pale hapa sokoni, analipa kodi, analipa rent na analipa license. Bado ni city council, city council tofauti analipa hiyo yote. Kwa hivyo ningeomba serikali ikipitisha mambo mengine, inaangalia kinaga umbaya kwa wananchi wa kawaida. Kama sahi ukiambia mtu ule huko pale kila siku analipa 100, kila siku analipa 100, na wengine wameingia asubuhi na huyu ndio hajausa kitu yote, na anatakiwa kutoka Mambo mpaka Friday 100, kiangalia kwa wiki moja ni 500, hii wiki nyingine ni 500. Si afadhali hata kaunti kama mtu huyu mtu akata license kwa dawa kulipisa kila siku. Hii pesa wanaongeza holela kiholela holela, itakuja kukandamiza wafanyabiashara hapa.